Kwanza mimi leo nina furaha isiyo kifani kuhitimisha mashindano ya wazazi Super Cup 2023 kwa hamasa kubwa, mwitikio mkubwa. Tumetimiza malengo tuliojiwekea, lakini mwisho wa mashindano haya ni mwanzo wa maandalizi ya mashindano mengine 2024. Tumetimiza malengo, tumevuna wanachama, tumeleta hamasa, tumeleta umoja, tumeleta upendo, tumeleta ushirikiano, tumetibu vidonda vya uchaguzi, na sasa tuko pamoja tayari kwa kuelekea 2024, 2025 katika uchaguzi wa 2024 na 2025, tukiwa tayari kwamba tumevuna wanachama na tutaendelea kuvuna wanachama, tutakuwa wamoja na tutashikamana kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo. Kwanza mimi leo nina furaha isiyo kifani kuhitimisha mashindano ya wazazi Super Cup 2023 kwa hamasa kubwa, mwitikio mkubwa. Tumetimiza malengo tuliojiwekea, lakini mwisho wa mashindano haya ni mwanzo wa maandalizi ya mashindano mengine 2024. Tumetimiza malengo, tumevuna wanachama, tumeleta hamasa, tumeleta umoja, tumeleta upendo, tumeleta ushirikiano, tumetibu vidonda vya uchaguzi, na sasa tuko pamoja tayari kwa kuelekea 2024, 2025 katika uchaguzi wa 2024 na 2025, tukiwa tayari kwamba tumevuna wanachama na tutaendelea kuvuna wanachama, tutakuwa wamoja na tutashikamana kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan, ameonyesha kwa vitendo na ameiongeza thamani michezo ndani ya nchi hii. Tulipotoka na tulipo katika hamasa aliyoleta ni tofauti sana. Na sisi kama wamiliki wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu katuonyesha njia na sisi tunafuata. Uongozi ni kuongoza na kuwa mfano. Amekuwa mfano, tumemshika mkono kwa vitendo Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam, na ndio maana tumeasisi mashindano ya wazazi Super Cup. Kwa vitendo tunamsupporti mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Tangu na uongozi wa taifa, mwenyekiti ndugu Fadhili Maganya ambaye ndio mgeni rasmi katika mashindano haya leo tunaohitimisha, ametoa wito kwamba mashindano haya ya sambae na kila mkoa uje na ubunifu wake. Lakini pia leo tuna ugeni wa viongozi kutoka Singida. Mwenyekiti na kamati ya utekelezaji kutoka Singida wamekuja kujifunza Dar es Salaam, kuona jinsi gani wanaweza kwenda kuanzisha na kuyaboresha kwao Singida katika Jumuiya ya Wazazi. Kwa hili limeleta hamasa. Ukiona watu wanakuja kuiga na kufata, na sisi ni wamoja. Jumuiya ya Wazazi ni yetu moja tu. Kuongeza thamani jumuiya, kuiuisha, kuipa uhai, lakini kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Na hapa ndio tunapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Mmetenga muda wenu, mmevunja ratiba zenu, mmeshiriki katika Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam 2023. Mambo haya ni mambo ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa huu kaumu hii, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na kamati kuu, unaweza ukaona namna gani ukamfikishia salamu Daktari Samia Suluhu Hassan, namna gani wana Dar es Salaam wako tayari na wanamuunga mkono kuhakikisha kwamba hapa Dar es Salaam inaendelea kuwa ngome kubwa. Na salamu tuliyotumia pale tarehe 29 alipokuja kamaradi Daniel Chongolo, umma ulifurika pale Tanganyika Pekazi kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa ngome thabiti hapa mkoa wa Dar es Salaam. Majimbo 10 mitaa 564 itaendelea kubaki chini ya Chama cha Mapinduzi. Nikisema CCM oye, anayeamini naye aseme oye. CCM oye! CCM oye! Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fursa hii ya leo ambapo tunahitimisha mashindano haya ya Wazazi Super Cup yaliyoasisiwa na mkoa wa Dar es Salaam. Mimi niwapongeze viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Wazazi, dada yangu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa, lakini na uongozi wa sisi ya mkoa wa Dar es Salaam. Hili si jambo dogo, ni jambo la kuigwa na linatia hamasa. Umekuwa mwanzo, na nafikiri kadri tunavyoendelea mwakani itakuwa ni jambo kubwa zaidi ya hili linalofanyika leo. Niwatie shime, niwatakie kila laheri kwenye mashindano haya. Tutatoa zawadi kwa mshindi, lakini tunaamini Chama cha Mapinduzi, sisi tunasimamia ilani ya chama, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sasa imefika hatua tunaitekeleza sisi wenyewe ilani, kwa sababu tunaanzisha michezo hii ambayo tunafikiri itakuwa endelevu, na tunataka tutoe mfano.
kwa mkoa wa Dar es Salaam na Chama cha Mapinduzi kwamba kupitia mashindano haya sasa Chama cha Mapinduzi kitakwenda kumiliki timu ya mpira wa miguu hasa mkoa wa Dar es Salaam. Michezo yote inatendwa hapa kupitia mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio viongozi wa mpira nchi hii. Walioko Simba na Yanga ndio viongozi wa mpira. Kwa hiyo na wote ni makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunadhani Chama cha Mapinduzi na mimi natoa wito kwa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninawaachia jukumu hili kwamba tuanzishe sasa club cha Chama cha Mapinduzi na kianzie mkoa wa Dar es Salaam. Okay. Actually leo ndio tumepata wanachama 500 plus. Lakini tangu mashindano haya yanaanza tumevuna wanachama 1016. Imani kwa kipindi hiki kidogo tu cha miezi mitatu. Kwa hiyo sasa tunaitumia kama platform ya kutuingizia wanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini pia jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Wote wa jumuiya ya wazazi, wanachama wa jumuiya nyingine tatu, hizi mbili za Chama cha Mapinduzi pamoja na chama chenye cha Mapinduzi. Tunashukuru sana wana Dar es Salaam wote kwa ujumla. Mmetenga muda wenu, mmevunja ratiba zenu, mmeshiriki katika Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam 2023. Mambo haya ni mambo ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa huu wakaumu hii mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na kamati kuu, unaweza ukaona namna gani ukamfikishia salamu Daktari Samia Suluhu Hassan, namna gani wana Dar es Salaam wako tayari na wanamuunga mkono kuhakikisha kwamba hapa Dar es Salaam inaendelea kuwa ngome kubwa. Na salamu tuliyotumia pale tarehe 29 alipokuja kamaradi Daniel Chongolo, umma ulifurika pale Tanganyika Pekazi kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa ngome thabiti hapa mkoa wa Dar es Salaam. Majimbo 10 mitaa 564 itaendelea kubaki chini ya Chama cha Mapinduzi. Nikisema CCM oye, anayeamini na yaseme oye. CCM oye! CCM oye!